Soma kwenye moyo wangu, nimekuandika jina, mwenzako furaha yangu kuwa na we. Abena we, Abena we, Abena we, Abena we, Abena we, Abena we, Abena we. Ebana, hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Meshack Paul, ni Shack Paul, Shack Reni, Shack Yonele, Mr. Me Confident, Mr. Kuji Amini. Nyuma kamera ni mnyama Master TZ CO. Ebana, leo kwenye stories entertainment tumekuja na ngoma hii ya Abena, inatoka kwa Mboso kana. Ebana, kati ya ngoma ambazo zina trend sana hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii ngoma ya Abena kutoka kwake Mboso kana, ni msanii kutoka WCB. Ebana, ngoma hii imekuwa kitrend sana baada ya Mboso kana kupost clip hivi, yani kadogo tu hivi akawapa ka uondo, yani ile namna hiyo hapo. Bana, ngoma hii imedondoshwa ma comment kibao kuhusiana na ujio wa ngoma hii. Hii ngoma ni kati ya ngoma ambazo zipo kwenye album ya Mbosso kana. Bana, kwenye account yake Mbosso mwenye ya Instagram, yani ameanza kabisa ku comment, wa kwanza kabisa ni Big Boss CEO wa WCB, Diamond Platnumz, Simba Mnyama Dangote. Yeye ameandika KrizBeatz, afu akanyosha vialama via vya mikono juu, afu akaweka fire pale, yani ngoma ameikubali ile mbaya. Afu mwenyewe KrizBeatz mwenyewe ameandika hapa King Khan, yani ame nyosha ku salute kwa Mboso, afu akaweka vialama vya kopa. Eh bwana mwingine anaitwa Soja Boy, yeye ameandika King Melodies, afu akaweka alama ya kopa na kuweka ishara ya ngumi, yani pamoja, yani bonge moja la ngoma. Eh bwana mwingine ali comment kwenye hii anaitwa Oliver Ina, yeye amesema Mboso ujengewe sanamu lako la kos wa staili ese. Kuna mwingine anaitwa Emmanuel Jackson anasema unaua sana, afu akaweka vialama vya moto pale. Kuna mwingine anaitwa Mamu Medi, yeye ameweka vialama vya moto tu. Eh bwana, nayo dondosha comment zako kupitia channel yetu ya Master TZ Online TV. Mimi ni Shack Paul, Shack Yonele, Mr. Me Confidence, Mr. Kuji Amini. Nyuma kamera ni mnyama Master TZ CEO mwenyewe. Bana, usisahau kusubscribe kupitia account yetu ya Master TZ Online TV.